si femme paye moyo tulia kwa Bwana dunia ni shida tabu nyingi sana. Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Amen. Jioni njema tena. It's a good evening again. Mungu wa mwanzilishi ametupa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu. God of the founder mother has given us through the prayers of his servant Emmanuel Kiamzungu. Tumelindwa. We have been protected. Tumeepushwa na kila kizuizi. We have been protected from every hindrance. Ambacho shetani amepanga kuzuia usije pamoja, which the devil had planned to hinder you from coming. Lakini Mungu ametulinda wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake. But God has secured us through the prayers of his servant. Tumeletwa pamoja. We have been brought here again together. Amen. Amen. Na hili neno hili juu. This is the word he spoke on Sunday. Maneno mliyoona kwangu. The things that you saw in me. Na kuyasikia. And you heard them. Hallelujah. Hallelujah. Tendeni hayo. You do the same. Ishini katika hayo. You live in those things. Mungu wa amani atakuwa pamoja. And God of peace will be together with you. Hallelujah. Hallelujah. Na furaha yake mtumishi wa Mungu. And the joy of the man of God. Ni kusikia tumetulia. Is to hear that we are settled. Ndivyo anavyotulea yeye. That's how he's bringing us up. Hallelujah. Hallelujah. Ndio ametukaribisha Malindi. And that's why he has invited us to Malindi. Maana anajua tumetulia. Because he knows that we are settled. Hallelujah. Hallelujah. Hata yuko pale. He is there. Hata juzi amekuwa hapa na anaendelea kuja. And he was here on Sunday and he'll continue coming. Furaha yake. His joy. Nasikia tumetulia. Is to hear that we are settled. Atuone tumetulia. That to see us we are settled. Tunangoja yeye Mungu. Waiting for God. Anenenasi kupitia na yeye. To talk to us through him. Ndio utulivu huu ambao tuko nao leo. Then that calmness we have today. Kwa kazi ya Mungu hii. In the work of God. Moyo umerudi ule wa enzi za missionary. The heart of the missionary has come back to us. Kwa kazi ya Mungu. In the work of God. Hakuna mhubiri. There is no preacher. Hakuna mshirika. There is no faithful. Hakuna dada. There is no sister. Ndio kazi hii ni ngumu lakini inaendelea. That's why you are seeing this work, although it's hard but it continues. Kuna wandugu walikuja hapa akasema kama hamjuti waletee mafundi. There are some brothers who came here, they said if you don't know the work we'll bring you up. Hatujui kweli. We told them we don't know sure. Lakini tunajifundisha. But then we are learning. Amen. Amen. Leo, but today, juzi wakaniuliza huko Arusha nikamwambia and recently they asked me well in Arusha. Tuendelea kujifunza. Then we told them we continue na mafundi learning. Mafundi wanaongezeka. Mafundi wanaongezeka. And experts are increasing. Hata msigarimike kuleta mafundi. Do not bear any cost bringing some pesa, experts. Kama mnazo, if you have any cash, zileteni zinunue hivyo vitu. Just bring it to buy wakasema the materials. Wakasema basi imetosha kama ni. Then they said that is enough. Sisi tunataka kazi tusikie yaendelea. What we want to hear is hata the work in progress. Hata ninyi ni mashahidi. And you are also witnesses. Kwa maombi ya mtumishi wake. That through the prayers of the servant of God, inaendelea. The work is in progress. Ndio mtumishi wa Mungu juu tulikuwa kule na mzee Zia. That's why the servant of God, we were there with Elder Zia. Akasema nasikia furaha sana kubwa. He said I'm so happy. Kwa kazi ya Mungu inavyoendelea. Because the work of God is in progress. Mungu wa mama mwanzilisha wabariki sana. God of the founder mother bless you very much. Kwa hivyo tunaendelea hivyo hivyo. So we continue that way. Maana ndivyo tulivyolelewa na mwanzilishi missionary. Because that how we were brought up by the founder missionary. Alikuwa akija hapa. Whenever he came here. Unafanya nini hapa? What are you doing here? Nyundo, nyundo hapa. The hammer here. Oh, kuna makoti ya wahubiri. Oh, there are some coats for preachers. Bomoa. No, just bring it down. Na mnabomoa, kuna haja ya kutoa makoti. Bring it down, don't have to remove the coat. Makoti ya wahubiri. This is a house of preachers. Nasema bomoa. But he says bring it down.
anajua wataenda kufua. He knows that he'll take them to the laundry. Lakini tunaingia mbio mbio wanabomoa huku tunaingia kutoka. But we hurriedly go in when they are bringing the structure down. Yeye alikuwa ni mtu wa kazi. He was a man of work. Na leo tuna mtu anafuata nyayo hizo. And then today we have a pastor mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Emmanuel Kea Mzungu, servant of God. Amen. Amen. Yeye amepikia wahubiri. He has been cooking for preachers. Hata kuosha ndugu ni mgonjwa tena kumkole kumwekea maji ya moto hata kumuosha. Taking a man to the bathroom, washing him with warm water. Mimi kazi hiyo siwezi. I cannot do that work. Mwanaume mwenzangu nimwekee maji ya moto. A fellow man, warm water. Nimwambie twende bathroom. And then you tell him, let us go to the bathroom. Nimuoshe. Then you wash him. Paka huyo ndugu apone, maana alikuwa mgonjwa kila mmoja anamhepa. Until that brother is healed because he was sick and everyone was avoiding him. Mzee Luka unaweza kweli? Can you do that, Luka? Amen. Amen. What? Sure. Hallelujah. Hallelujah. Kuonyesha mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Showing that the servant of God Emmanuel Kea Mzungu. Mwanafunzi wa missionary na mama mwanzilishi. Is a true disciple of the missionary and the founder mother. Hallelujah. Hallelujah. Basi tukiwa nyuma yake. So if we are all behind him. Na kuwa na imani ndani yake. And have faith in him. Na kumsikiliza bila kuchoka. And listen to him without tiring. Mungu atafanya makubwa katika kitu. God will do great things. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Surely. Ndugu mwenzako. A fellow man. Mimi hata dada mwenyewe tu ananiambia nyoroshewe hapa kidole mpaka nisite kwanza wewe na usinyoroshe. Even my wife at home tells me okay stretch your leg. Paka nisii sana. Until she beseeches me. Itakuwa ndugu ambaye hata simjui ni wapi. Hata si kabila yangu. I will be a brother who is maybe not his tribe. Amen. Amen. Kidole hiki kimegonga mahali. Ah, basi kidole tu nyoroshe mwenyewe hivyo. The toe I have knocked somewhere, try to pull it. Until she speaks. Alafu wewe David uniambie mimi ati nioshe maana ni mgonjwa. And then David you tell me what. Yeye hakufanya kuambiwa huyo mtumishi. And he was not told by anybody. Alifanya kumrumia huyo ndugu ni mgonjwa kila mmoja anamwepa. He just saw that brother was sick. Na ana mawiki hajaoga. And he has some weeks without bathing. Akaweka maji ya moto. So he put some warm water. Akamwambia njoo hapa. Then he told him come here. Funga shuka twende bathroom. You tired. Ah, alitoka machozi huyo ndugu. Let us go to the bathroom. Akatoka machozi. That elder had to wait. Wewe unaniosha mimi. You are taking me to the bathroom. Alipona. Then he was healed. Alipona. He was healed. Alipona. He was healed. Hallelujah. Hallelujah. Sasa anasema. Now he saying. Maneno mlioyaona. What you saw in me. Na kuyasikia. And heard. Hayo hayo kaeni kwa. Then you do the same. Sasa tufanye yapi sisi hapa? Then what do we do here? Na ndivyo tumelelewa. And that's how we are brought up. Kupendana. Loving one another. Kuhesabiana bora. Counting one another better. Kuonyana kwa upendo. Warning one another in love. Lengo ni kila mtu afikie wokovu ule Mungu aliyomuitia. So that everyone may go to the salvation you are called for. Si mtu aangamie. Not for one to perish. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wewe ndugu yako amekosa. But then a fellow brother has offended you. Kwa hali ya kuwa ni aangamie. Then you are warning him in a way he will perish. Basi wewe uko kando. Then you are on the wrong side. Na pendo la Mungu. Wrong side from the love of God. Hallelujah. Hallelujah. Sio tulivyoona missionary na mama. That is not how we saw the missionary and the founder. Wala sivyo tuonavyo kwa mtumishi wa Mungu leo. And it is not how we see the servant of God today. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee tena hapo. You read for us again the same place. Wa Filipine 9. Philippians 4:9. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu yatendeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Those things which you have both learned and have received and heard and seen in me do and the God of peace shall be with you. Mambo mliyasikia, the things that you heard na kuyapokea and received na kuyaona kwangu and saw in me. And then hayo you do the same. Mungu wa amani and God of peace atakuwa pamoja nawe. Will be together with you. Hallelujah. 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 Na hivyo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu akiomba. So when the man of God, servant of God Emmanuel Kea Mzungu prays. Mungu wa mama mwanzi atamsikia. God of the founder mother will hear us. Na atafanya kazi. And he'll do some work in us. Maana tuko upande wake. Because we are on his side. Na kama tuko upande wake. And if you are on his side. Basi tuko upande wa Mungu wa mwanzi. Then we are on the side of the God of the founder mother. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hata vijafanyika kwako. Something has not been done to wema you. Haujafanyika kwako. That goodness has not been done Lakini to you. Lakini uliona ndugu akifanywa wema. But then you swear it down to a brother. Mbona huna imani? Then why don't you have kwamba faith? Kwamba shida yako itaondoka. That your problem will also go away. Na uliona ndugu akiokoka. And you saw a brother in salvation. Na shida ile ambayo hata ifanani kwa yako. From that problem which was with you now. Basi ukiamini. So when you believe. Kama yeye alivyoamini. The way he believed. Na ukae kwa imani hiyo. And stay in that faith. Ya kungoja. Of waiting. Na utafanyiwa. You will also have the same done to you. Amen. Amen. Ah, hata hujaona. Or maybe you have not seen. Lakini ulisikia. But then you heard. Rimba alikuwa na asthma. Oh, Rimba had asthma. Na akapona. And he was healed. Amen. Amen. Kwa kuongozwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Through the leadership of the founder mother. Na alitubu uchungu wa rohoni na wazazi. And he repented bitterness with his parents. Mambo hayo uliyasikia. What that is what you heard. Yaliyofanywa na Mungu wa mama mwanzilishi. Which was done by the God of the founder mother. Mtumishi wake. Through the prayers of the servant of God. Mbona leo unakata tamaa? Then why are you despairing today? Hujasikia ndugu alipona? Haven't you heard that a brother was healed? Katika Mungu huyu wa mama mwanzilishi. In this God of the founder mother. Amen. Amen. Ndio anasema kaeni kwa hayo hayo. That's why he's saying stay in those things. Simameni kwa hayo hayo. You stand in those things. Mimi sijafanywa kweli. It's not your done to me. Lakini kuna mtu alifanywa pale. But then a brother was kuna this thing was done to a brother pale akapona. That a brother was sick there and was healed. Then you ask you, who is that? Nilisikia Pastor Ngombe akishuhudia. Then I heard Pastor Ngombe testifying. So I also sure that mine will also go away. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mambo mliosikia kwa. The things that you heard from me. Kwamba ni kwa Paulo tu. Not from Paul alone. Kwa injili ya Paulo hujasikia kitu kimefanyika. Paul, haven't you heard something was done? Unavunjika moyo maana wewe una shida. Even today you are despairing because of a problem. Hujasikia mwingine ameokoka. Haven't you heard that one was saved from the problem that you have? Wala hujaona. Or haven't you seen? Mbona usimami kwa hilo? Then why don't you stand in that? Ah, wewe unaosema uongo. Oh, you are lying. Mbona una shida zako hizi? Then why do you have these problems? Ah, mimi nitapona. I will be healed. Kwa nini unasema hivyo? Why are you saying Mana that? Yuko mtu aliyekuwa na shida kama yangu na zaidi ya yangu na alipona. There is one who had a problem like me and was healed. Unakuwa kama kichaa. Then you look like an insane na person. Imani. And you have a lot of faith. Kwa imani. By faith. Ah, sema yako. Oh, you speak your affairs. Sisi tunangoja kuona. But we are waiting to see. Amen. Amen. Kesho wanakuona umepona. Wow. Tomorrow they see you have been healed. Kwa mambo uliyosikia. Through the things that you heard. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Unaona Mungu mwanzia anafanya wanda. You see the God of the founder mother doing to you. Mano mwanafunzi wa Paul. Because you are a disciple of Paul. Mwanafunzi wa missionary. You are a disciple of the missionary. Mama mwanzilishi. And the founder mother. Na mtumishi wa Mungu leo. And the servant of God today. Utaona shetani anaogopa. You see that the devil is fearing you. Mana unampinga kwa imani japokuwa kuna mali hapa japona. Because you oppose him by faith although you have something this Mana not at hand. Mana ulisikia. Because you heard. Kuna ndugu aliokoka. That a brother was saved. Amen. Amen. Na wewe unasimama kwa imani hiyo hiyo. And you stand in the same faith. Na kuwa na bidii kusikiliza. And diligently listening. Maana ulisikia yeye alipona maana alisikia. Because you heard that he was healed because Alionyeka. He heard. And he was warned. Akafundishika. He was teachable. Akapokea mtumishi wa Mungu. And received the man of God. Wasema na mimi nami nitasikiliza. Then you say I'll also going to listen. Mimi nami nitaonyeka. I will also be warned. Amen. Amen. Utaona kesho umepata. Then tomorrow you're getting. Mana unasimama kwa uliyosikia. Because you're standing by what you heard. Na kuyaona. And what you saw. Unayakumbuka hayo. You are remembering that. Hallelujah. Hallelujah. Habisa ndugu zangu. Surely my brothers. Mana tuko hapa. Because we are here. Silaha kubwa. And the greatest weapon. Ya mkristo. Of a Christian. Uliona ishara. You saw the sign. Na ili ziendelee kufanyika maishani mwako. And for the sign to continue in your life. Ni ukumbuke ulikotoka. You must remember where you came from. Saa yote ukumbuke. All times you must remember. Matendo makuu Mungu aliyokufanyia. The great deeds that God did Neno to you. Neno kukumbuka. The word is remembering. Maana mtu ukipewa kusahau tu ulikotoka. Because once you forget. Kusahau ishara Mungu alizokufanyia. Once you forget the signs that God did to you. Ukipewa kusahau. Once you are given to forget. Matendo makuu Mungu aliyokufanyia. The great deeds that God did to you. Au aliyofanyia mwingine. Or maybe what he did to another ya person. Ya ushuhuda uliyosikia. And the testimony that you heard. Ukipewa kusahau. Once you forget unaona that. Unaona Mungu hayuko. Then you see that there's no God. Kwani amefanya nini? Because what has he done? Amen. Amen. Lakini silaha kubwa. But the greatest weapon. Ili uendelee kusimama. For you to continue standing. Na kusumilia aliyo mbele. And to move ahead. Na kujihadhari. And to be very careful. Mungu, in the word of God. Kukumbuka. You must remember. Saa yote. All times. Hallelujah. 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 Ukijaliwa kukumbuka tu saa yote. Once you're able to remember always.
Uliingia katika Mungu huyu ukiwaje? You came in this God. How are you looking leo like? Na tie na coat sikuja hivi. And today you have a tie and a coat. I was not like this. Nilikuja humu wokovu huu. I came to this salvation. Suruali moja. One trouser. Na shati moja. And one shirt. Mkutano wote utavuma hapa. The whole crusade here. Siku sita ni siku tatu. 6 days or maybe 3 days. Wakati ilikuwa siku tatu, siku nne. Those days it was 3 days, shati 4 days. Shati ni moja na fua usiku. It's only one shirt. I wash it during the night. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Viatu sina. I have no shoes. Hata nimemaliza 7 sina viatu. I have completed class 7, I have no shoes. Shule ya primary. That is primary. Viatu nilianza kuvaa buti nikiwa ndio naenda secondary. I began wearing boots or close shoes when I was going to secondary primary, school. Kule kwetu ni... But the whole of primary school. Hizi nyayo zangu zilikuwa zimekuwa kama chapati. My legs were looking like chapatis. Kama za bata. Amen. Like those of a duck. Ndio nikaja kuokoka hivyo hivyo. That's how I came to salvation. Na nikaambiwa kanisa la karibu ni Mikiriani. I was told the closest church Chonyi is at Mikiriani. Chonyi yote ilikuwa haina makanisa. The whole of Chonyiland there was no church. Paka Mtondia. This until you go to Mtondia. Nikaambiwa kanisa la karibu. I was told the nearest church ni hapa Mikiriani. Is in Mikiriani. Na mimi natoka Kapecha kule Makongeni. And I'm coming from Kapecha where the Na hakuna magari basi. And there was no transport that time. Jumapili moja kwa moja paka Mikiriani. On Sunday I have to walk all that distance. Na sichelewi. And I don't arrive there. Saa 3 nimekaa ndani ya. At exactly 9 o'clock I'm seated in na the church. Na miguu chuma hii. Walking barefoot. Haina kiatu. No shoes. Hallelujah. Hallelujah. Kiatu cha kwanza kununuliwa. My first pair of shoes to receive. Ni kanda mbili sapata. It is sandals. Amen. Amen. Ninunuliwa na mjumbe wa Bwana. It was blessed to me by the servant of God. Wakati huo ndio vijana wa kwaya hapo Mikiriani. At that time we was a choir member at Mikiriani. Na kana Salome hao. With Salome here. Salome alikuwa na dada yake ameolewa leo kule Mikiriani. Salome had a sister who is married today there. Anaitwa Kanze. Her name was Kanze. Wao ndio wasichana kanisani. They were the girls that time. Kanze anaimba. Kanze was singing. Ndio mimi nikapenda kuimba tangu hapo. That's why I began liking singing mama, from that time. That akiimba tenzi. By singing. Utasikia hata usiondoke hapa Mikiriani. You will want to stay in Mikiriani not to go home. Hallelujah. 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 Ujumbe akasema ndugu shika sapata hizi. Then the messenger of the Lord said, here are the sandals. Viatu vyangu vya kwanza. That was my first. Akanihurumia mani kijana sina natoka kwetu miguu. He saw me a young man. Nyayo zangu hamna kitu. Walking all the way from our na ninabidii. Barefooted and I was very diligently. Wakati huo yeye alikuwa anasoma huko Malindi High. At that time he was in secondary school in Malindi High. Hallelujah. Hallelujah. Akifunga shule tuko pamoja pale. When we closed the school we are together there. Nafikiri ni Malindi, yeye Malindi. Yeah, I think it was he was in Malindi High. Alikuwa huko na marehemu Pastor Hare. He was there with late Pastor Hare. Hallelujah. Hallelujah. Sapata ndizo hizo. This is my that sandals. Baada ya mwezi mmoja ikaanguka chooni. Wala na zangu basi lakini kupendwa nimependwa na wao. Through my curse but God had loved me. Baada ya mwezi akaona na jaja tena miguu chumi. Then after a month he saw me walking barefoot. Viatu viko wapi ndugu? Where are the shoes brother? Amen. Amen. Maana ile njia ya kuja kanisani because the way coming to church kwetu mjini from our home upitie shule yetu ya primary was passing through our primary school. Uje sasa uje. Then you come to umalize Chonyi yote paka you walk all that distance the whole of Chonyi. Leo waza safari hiyo nikasema ni nguvu gani ile. Today I normally think of that distance and na sichoki kila Jumapili. And I was not getting tired. Tulikuwa vijana wengi paka tukabaki mimi peke yangu. We were many but I remember. Tulikuwa vijana wengi nikabaki mimi peke yangu. We were many but I remember alone. Na barabara hiyo peke yangu. Walking all that distance alone. Hallelujah. Hallelujah. Na sichoki. And I was not getting tired. Kamwambia pole. Then I said sorry. Nilikuwa naja kanisani juzi Jumapili ile. I was coming to church on that Sunday. Nikawa nimesikia haja kidogo nijisaidie. And I had gone a little bit to relieve myself. Sasa vile na vasuru wale agongolo ndani ya. So when I was moja kikamka ndani. Wearing my trouser. Aya moja itavalika tena sabata moja in the pit. Pole nilipoanguka. So I cannot use one. Naye akaniambia pole ndugu. Then he told me sorry also brother. Akusikia sauti ya kununulia tena. He didn't hear the voice of buying me another pair. Akaningoja anga ndugu huyu asamehewe kwanza lana. He waited for me at least to be forgiven. Maana alijua hapa tanikatia mema bado hayana mahali pake hapa. Because he knew I had pulled some good things but this is not his place. Amen. Amen. Nami nimekajua kama ni upendo nimeuona wa ndugu. And I had seen that if it is love I've seen it in brothers. Maana kama ni kiatu
Kama ni kiatu wa ndugu amenipenda. Because if it is a pair of shoes, brothers have loved me. Hata nami nikajua ni laana yangu kweli. I also knew that it was truly my curse. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mimi nikikumbuka hivyo. So when I remember those things. Alafu niingie kwa neno yasiyo na maana hapa. And then I go to lewd affairs. Alafu wewe uniletee maneno yasiyo na maana. Or maybe you bring some lewd affairs to me. Amen. Amen. Nakwambia hapana niache. Just tell you just leave me alone. Niache najua nilikotoka mimi niache. Just leave me alone. I know where I came from. Niache. You just leave me alone. Najua nilitoka wapi niache. I know where I came from. Just leave me alone. Hallelujah. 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 Na hiyo ni silaha kubwa sana. And that is a very great weapon. Na shetani huwapa watu kusahau. And the devil will always give you to forget. Hata waliona ishara kubwa. Even you saw some great signs. Hallelujah. Hallelujah. Utaona huonyeki tena. But you find that you cannot be warned anymore. You cannot be taught anymore. Hutambui tena. You are not recognizing anymore. Na ukikumbuka siku za kwanza, and when you remember the first day, hata ulikuwa hatamani, you were always coveting. Mtu akukuonya angaa uwe karibu naye. Someone at least to warn you. Amen. Amen. Angaa akuonye. Someone at least to warn you. Ili so that uendelee kuona mema. You may continue seeing the good things. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, so my fellow brothers, silaha kubwa, the greatest weapon, kukumbuka, is remembering ishara Mungu azikufanyia, the signs that God did to you. Kukumbuka, remembering wema wa Mungu aliyokufanyia, the goodness of God that he did kukumbuka, to you. Remembering uliingia wokovu, how you came to salvation. Ulikuwaje? How were you in that time? Hallelujah. Hallelujah. Yesu alikufanyia nini? What did Jesus do to you? Mungu huyo alikufanyia nini? What did this God do to you? Na hata kama hujaokolewa na shida, and even if you are not yet saved, kumbuka dada yule alishuhudia. But remember what that sister testified. Na ndugu yule akashuhudia. And that brother testified. Kukumbuka hayo, once you are enabled to remember those things, yote Mungu ni wa nguvu za kuokoa. You will see always that God is powerful. Utazidi kukumbuka Mungu ni wa kuokoa. You will always remember that God can save. Kama Mungu ni wa kuokoa, so if God can save, na namtarajia niokoe, and I'm expecting him to save me, mbona nitende dhambi? Then why should I commit sin? Mbona nitimize sheria yake? Why can't I fulfill his law? Mbona anitume nimtumikie nikatae? Why should he send me and then I refuse? Mbona anitume nitubu dhambi nikatae? Why should he send me to repent a sin and then I refuse? Mbona leo chukie ndugu? Why should I refuse the brother? Ana manyonge. Because he has some weakness. Na mimi niliingia humu nikiwa na manyonge vile vile. And I also came to salvation with some weakness also. Je, kama nikufukuzwa? If it is to be chased away. Ningefukuzwa wakati huo. I would have been chased that time. Kilichonifanya ni hata niokoke. But then what made me to be in salvation? Nilivumiliwa. Because somebody persevered me. So once you forget that, hukumu mwanzako, you're going to judge your fellow brother. You're going to blame your fellow brother. Because you're forgetting how you came. Watu wakukumbuka mlikotoka. You should be remembering where you came from. Na picha muwe nazo saa zote. And you should always have that picture. Hallelujah. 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 Basi tutaendelea kukaa kwa amani. So we'll continue staying in peace. Na kupendana. Loving one another. Kuheshimiana bora. Counting each other better. Kuheshimiana. Honoring one another. Na kuendelea kukumbuka namna hiyo. Because you continue remembering. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Tutaendelea kukaa salama. We continue dwelling in peace. Tusome. You read for us. Kumbukumbu la Torati 8. The book of Deuteronomy 8. 11, 12 uteremke hapo chini. Deuteronomy 8, 11, 12 coming down. Hallelujah. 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 Wana wa Israeli. The Israelites. Walipofika mahali wakasahau. When they came to a point of forgetting. Walianza kunungunika. They began murmuring. Mungu akasema bwana. Oh God said. Musa. Moses. Tachukuliana na watu hao kama wakali. For how long will I persevere with you? Wenye kunungunika namna hii. Who are murmuring like this? Baada ya ishara zote mimi nimewafanyia. After all the signs that I've done to them. Bado hawanioni mimi ni wa kuokoa. Still they don't see that I can save them. Hata upungufu kidogo wa njaa hapa jangwani hawaoni mimi ni mwenye uwezo. Because of some deficiency in the desert. Maana wamepewa kusahau. Because they've already forgotten. Ishara kubwa zilifanywa Misri. The great signs that were done in Egypt. Hata wakasema kweli Mungu wako Musa. Until they said you are God Moses. Aliyekutuma tutoke Misri. Who sent you to take us out of Egypt. Ni Mungu mwenye uwezo. Truly is a powerful God. Maji yamegeuka damu. Because the water has become blood. Lakini mitungi kwa nyumba za wanae wa Israeli. But the containers in the Israelite houses. Mitungi yote maji yao ikawa safi. All the containers had clean water. Amen. Amen. Wakasahau. So they forgot. Ishara hizo zote. All those signs. Wema huo wote. All that goodness. Wakajikuta wananungunika. So they began murmuring. Tusomee hapo. You read for us. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Basi, lest when thou hast eaten and art full and hast built goodly houses and dwell therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thy heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. Amen. Amen. Utakapo kula na kushiba, once you eat and you are filled, nakuwa na nyumba nzuri, and you have some good houses, nakuwa na afya, and you are so healthy, na maongeo yako kuongezeka, and your herd of cattle increase, na kila wema kuongezeka maisha yako, every goodness continues to multiply hapo in your life, jihadhari usije kumsahau Bwana Mungu. Be careful lest you forget the Lord your God. Bali kila saa ukumbuke, but always should be remembering. Misri ulikotoka, where you came from, Egypt. Hallelujah. Hallelujah. Kila saa ukumbuke, you always have to remember. Mateso uliyoona Misri, the persecution that you saw in Egypt. Ukumbuke ya kwamba, you remember that. Leo, today, wala vizuri, you are seeing some good things. Wala vizuri, you are wearing well. Ni kwa neema, it is through the grace, kwa maombi, and the prayers, katika Mungu wa mama mwenye, in the God of the founder mother. Hallelujah. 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 Ukisahau, once you forget that, hata kutukana kutarudi, even insulting will come back to you, ujeuri utarudi, rudeness will come back to you. Amen. Amen. Kutohesabu wengine bora kutarudi, not counting others better will come back to you. Uchungu utarudi, bitterness will come back to you. Maana wewe umesahau wewe, because you have forgotten. Na siku zile za kwanza, and the beginning days, hata upate wema huo, for you to get that goodness, ulikuwa na unyenyekevu ndani yako, you had humility in you, ulikuwa na kutambua ndani yako, you were recognizing in you, ulikuwa na kupenda ndugu ndani yako, you had loving brother in you, ulikuwa na kupokea ndugu ndani yako, there was receiving a brother in you. Lakini unaposahau, but once you forget, hakuna kupokea tena, then there is no more receiving. Itafanana kama, it looks like, kuvaa na kuvaa, the way you are dressing, ni kawaida, it's normal. Kwani nini? What is it? Itafanana kama, it looks like, ulikuwa na nyumba nzuri, you had a good house, ni kawaida tu. That was normal. Amen. Amen. Itafanana kama, it looks like, ulikuwa na uzima, for you to have life, ni kawaida tu. It's just a normal thing. Hata dhambi waweza kuifanya. You can even commit sin. Maana umesahau. Because of forgotten. Ishara hizi ulizofanyiwa, the signs that were done to you. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo moyo wa kukumbuka, that remembering heart. Moyo wa kukumbuka, remembering heart. Uwezo wa Mungu, the power of God, na kazi za Mungu, and the works of God, alizozifanya maishani mwako, which he did in your life, na kwa ndugu wa ndugu na wadada, and to brothers and sisters. Ukijaliwa kukumbuka hayo, once you are able to remember that, kuona Mungu ni wa kuokoa, you continue seeing that God can save you, that God can save you. Amen. Amen. Hakuna saa pepo atakuvunja moyo. There is no hour that the devil will discourage you. Una maana gani? Then he says, what watu, have no importance. Watu wana maendeleo haya. People have this progress. Na maendeleo haya. People have this progress. Wewe tangu ungie ume mpata nini? From the time you came here, what have you got? Lakini unakumbuka. But then you are remembering. Utamwambia hiki nisingekuwa nacho ni Mungu. Then you tell him, I wouldn't have this is because of God. Mwanzilishi. God of the founder mother. Na wema huu ni Mungu ambaye. And this goodness is God of the founder basi, mother. Basi ikiwa ameanza kazi. So if he has begun the work, atatimiza ya wokovu. He will fulfill salvation in me. Potoka kwa jina la Yesu. So go away demon in the name of Jesus. Amen. Amen. Sasa utaendelea kujihadhari. So you continue being careful. Nilipata wema huu. I got this goodness. Kidogo. Little. Kwa niliongozwaje? How was I led? Hallelujah. Hallelujah. Nilifundishwaje? How was I taught? Nilipokeaje? How did I receive? Je, nilikuwa hivi mjeuri? Then was I rude like this? Hapana. No. Ninaenda wapi? Then where am I going? Hallelujah. Hallelujah. Mtu mwenye kukumbuka. Then a person remembers. Matendo makuu Mungu aliyomfanyia. The great deed that God did to him. Roho ya kujihadhari iko sayo. Then the spirit of care will always be in him. Hallelujah. Hallelujah. Na atakuwa na imani kuu ndani mwake. And he will have great faith in him always. Hakuna saa shetani atamvunja. There is no day or hour the devil discourage him. Hallelujah. Hallelujah. Na utaona kila saa Mungu amwazia anafanya wema. And you see always the God of the founder mother doing some good things. Na anajaliwa kupokea kila kitu alichokuwa. And you are enabled to receive always the word. Maana anakumbuka. Because you are remembering. Hata niokoke pale.
For me to come out of that place, pale, for my wife to come out of that place, it is because I received. Sasa ni jihadari, now, nispokee, kwa nini? I have to be careful lest I don't receive anymore. Hata nipate wokovu ule, for me to get the salvation, sababu nilipokea, is because I received. Basi si huo unakumbuka huo wokovu. Then you should be remembering that salvation. Amen. Amen. Silaha kubwa sana. It's a great weapon. Ndio anasema kumbuka. That's why he's saying remember. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Unless you forget the Lord. Aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Who took you from the house of bondage. Utakapokula na kunywa na kujenga nyumba nzuri. Once you eat and you are feed and build a good house. Kundi za ng'ombe zao kuongezeka. And your herd of cattle multiply. Na magonjwa yako kupona. And diseases are cured. Na afya yako kuongezeka. And your health is good. Basi chunga. Then be careful. Moyo wako usije ukamsahau. Your heart should not forget your God. Hallelujah. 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 Na hiyo ni ishara kubwa. And that is a great sign hiyo indeed. Hiyo ni silaha kubwa. That is a great weapon. Silaha kubwa. A great weapon. Moyo wa kukumbuka. A heart that remembers. Kazi kuu Mungu atufanyazo na alizozifanya maisha. The great works that the God did and the God that continues to do. Na ufanyazo watu wa Mungu kanisa. And the works that God continues to do the people of God. Utaona saa yote una silaha ya kumpinga shetani. Then you see always have a weapon to fight the devil. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Surely. Pia kuna silaha kubwa. You will have that great weapon. Silaha kubwa. You'll have that great weapon. Silaha kubwa. You'll have that great weapon. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nikashikwa na asma kali. So asthma came to me, attacked me seriously. Lakini kawa nakumbuka. But then I remembered. Nisikia ushuda kuna ndugu alikuwa na ukoma. I had a testimony that a brother was a leper here. Hata vidole zimekunjama hawezi shika kitu. And the fingers were folded, he could not hold anything. Na missionary akamuombea vidole leo vinafanya kazi. And the missionary prayed for him and the fingers are today working. Asthma ni nini kwangu? What is asthma to me? Pepo muongo. Oh, devil, you are a liar. Nitapona. I'll be healed. Alipona yule. The way he was healed. Ukoma. He was lived, he was healed, he was a leper. He will also heal me this asthma. Hallelujah. Hallelujah. Nakumbuka hizo shuhuda, hizo shuhuda. So I remember those testimonies. Shuhuda hizo. Those testimonies. Pepo ananiambia wewe. The devil telling you. Umu, from the time you came here. Moja, you have one trouser. Nakumbuka ushuhuda alikuwa ukishuhudiwa hapa. I remember the testimony. He was testified here. Kuna ndugu mmoja aliokoka. There was one brother who was saved. Na hawana nguo ndani ya nyumba. And they had no clothes in the house. Shuka iliyo nzuri ya kutembelea kwa majirani ni moja. The only sheet they had good one was only one. Sasa ni mama asubuhi aamke. So it was the mother yeah, in the morning to shuka nzuri. Then he takes that sheet. Ayasalimie majirani aende kuchota maji. Then goes out to greet neighbors. Na atafute mboga. Looks for vegetables. Na ninino. And some other things. Sasa akijua shughuli za nje amemaliza. Then he knows that he has finished the cares outside. Anakuja ndani ya nyumba sasa. Then she comes inside the house. Haya anawasha moto sasa ni kupika sasa. Okay, she begins to Mzee cook now. Mzee naye anachukua sasa shuka hiyo. Then the elder also Haya. The same shit. Anasalimia ndugu zake na majirani. Goes out to greet the neighbors. Sasa wewe ukija kusema hodi kwa huyo mama yuko ndani ya nyumba. So when you knock the house tayari and the mother yeye ameweka kiti hapo mlangoni hapo nje. Already she has put a chair out. Anakuambia umekuja wewe ni mama yake Mariamu eh. He says okay you have come mother Mary. Kiti kiko hapo keti. There is a chair there sit down. Haya una nini? Then what do you have? Hatoki. She cannot come out. Maana hali si hali. Because the things are not right. Haya ulikuja una nini? Okay you have come, what's wrong with you? Nilikuwa nimekuja. Oh I had come. Haya ile safari ya jana je utaenda? That we, will you go? Ah, pole sina nafasi leo. Okay, sorry, I cannot go today. Basi si uje tuongee. Then why don't you come with talk? Nina kitu nafanya hapa mzee amenipa ambacho nikikiacha kitaharibika. There is something I'm doing here the elders give me and I cannot leave it. Haya, basi mimi naenda. Haya. Okay, then I'm going home, okay? Maana hali si hali. Because things are not right. Ni mabandika ambayo yameraruka huku na huku. You just have to cover some Amen. Path. Yeah. Leo hao wanashuhudiwa hivyo. But today those people have spoken about that. They have suit and ties. Basi mimi nilipata moyo siku hizo. So I was I've got hurt that day. Pepo ananiambia the devil is telling wewe me. Wewe tangu uje hapa. From the time you came here. Wa kwenu ni yupi hapa? Who is your native here? Hao ni waduruma watupu hao. Oh these are durumas here. Ukisikia amen ndugu amebariki mwenzake. Ukisikia amen ndugu amebariki mwenzake. If you hear people are cheering one has been blessed. Muduruma kwa muduruma. It is a duruma and a duruma. Maana ndio uongofu wa kwanza kupokea missionary hapa. Because are the first people to receive the missionary here. Giriama na waduruma. Giriamas and durumas. Sioni mchoni mwenzangu. I'm not seeing a native here. Pepo akawa ananiambia wewe. So the devil is telling me you. Unabaki na suruali moja. You remain with one trouser. Maana nani atakuona? Because no one is seeing you. Namwambia pepo muongo. I told the devil you are a liar. Aliondolea yule maskini wa mavazi. The one who removed the poverty of blessing. Hata leo pastor anavaa suti. And today there is a pastor wearing He will also give it to me. Hallelujah. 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 Ninakumbuka ushuhuda. Then I remember the testimony. Nakumbuka shuhuda. I remember the testimonies. Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Baada ya muda, after some time, nikamfuata mchungaji wakati ni mzee wa kanisa. I went to the pastor of the Lord. He was a church elder that time. Sikunyamaza. I didn't keep quiet. Nikamwambia mzee, I told him, elder, mimi nahubiriwa na shetani hapa. The devil is preaching to me. Kwamba hakuna mtu atanipa kitu hapa. That no one will bless me here. Sasa niende kwetu kwa wa kwetu. Then I should go back to my natives. Maana nikisikia amen. Because whenever I hear amen. Maana zamani hizo hapa. Because at that time here. Ilikuwa ndugu akibarikiwa kitu kidogo tu. When a brother is blessed at a small thing. Hata nikipandisha muhogo. A piece of cassava. Watu wanashukuru Mungu. People are cheering and clapping. Wanafurahia baraka za wengine. They are cheering the blessings of other people. Wanatoka nyumba hiyo. They come from that house. Na watoke nyumba hiyo. Another house they come out. Kuna pigo makofu, kuna nini? People are cheering. What's wrong? Kumbe ni ndugu amerushia mwenzake kipande cha mhogo. If his brother was fed another one a piece of cassava. Basi kama ni tai. So if it's a tie. Basi ndio makofi makubwa. People are clapping so greatly. Leo, today, kwa nini baraka hazisiongezeke? Why don't we have multiplying blessings? Tukaendelea kufurahia mwenzeni mwenzako amebarikiwa hivyo. If we continue cheering that one has been blessed. Baraka zitaendelea kuwa kubwa na kubwa na kubwa na kubwa. Multiplying and multiplying. Hallelujah. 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 Leo sijui ni vile tumezoea baraka zimekuwa nyingi. I don't know why that's because we are so much used that our blessings have become so many. Ni kuoneana wivu. Or maybe we are jealous. Lakini naomba pengine iwe ni kwa sababu baraka tumezizoea. But let me say lakini because we are tusizoee maana si kawaida. But let us not be used ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. It is through grace. Tusizoee tuendelee kushukuru. Let us not be used that. Let us tuendelee kushangaa ni Mungu amwanzilishe. Let us thank God of the founder mother. Hatukuja hivi humu tulivyo. Hatukuja hivi tulivyo. We didn't come the way we are now here. Tuendelee kukumbuka. So let us continue remembering. Picha ya kwanza. The first signs. Hallelujah. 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 Kuna ushuhuda mwingi hapa. There are so many testimonies here. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ndio mchungaji akanifariji akaniambia sivyo ndugu. That the way the man of God told me is not right. Mungu yule anaibariki wale. God who blesses those ones. Hata wewe nawe akubariki. Will also bless you. Wewe jifunze tu wanafanyaje. Just learn from them. What are they doing? Wakitoa vyao vikubwa nawe toa chako kidogo. When they give their big things also give your small thing. Shilingi yako nawe toa hivyo hivyo. When they give something you also give something. Amen. Amen. Mara nikaona ndugu. After some time I saw a brother. Ni mkamba simu kwetu. Akamba not even a man. Alikuwa anaitwa mzee Sore hapa. His name was Elder Sore. Akaniambia njoo hapa ndugu. He told me brother come here. Amefunga paper amefunga gazeti kitu amekifunga. He had a newspaper type something. Kumbe ni shati nzuri. And it was a good shirt. Si kwamba ni mpya lakini bado ni mbichi. It was the new but then it was very nice. Njoo hapa. Told me come. Kijana njoo hapa. The young man come. Shika hii. Take this. Mimi mchonyi. This is a kamba. Kajua limetimia ile la mtu. Then I knew that the one was fulfilled of the elder Musa Idi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Basi nikapata moyo. Then I got heart. Hata unaambia sina kiatu na kwambia nitapata. Even you tell me you have no shoes I tell you I'll get. Nitapata. I will get. Nitapata. I will get. Hallelujah. Hallelujah. Kukumbuka. Remembering. Kukumbuka. Remembering. Kukumbuka. Remembering. Shetani ni muongo. The devil is a liar. Huwapa watu wa Mungu kusahau. He giving the people of God to forget. Hata uone wewe si wa kuokoka tena. Until you see that you don't belong to salvation. Hata uone wewe ni wa kufa. That you see you belong to death. Maana unaumwa mahali hapa ukoko. Because you are sick and you are not healed. Amen. Amen. Maana umesahau. Because you have forgotten. Wokovu mkuu. The great salvation. Mungu aliyokufanyia. What the Lord did to you. Sasa uone Mungu ni mkuu tena kwa nini? So you never saw that God is powerful anymore. Sasa unapokuwa na roho isiyo na kukumbuka. So when you have that heart which is not remembering. Isiyo na kutukuza Mungu. Which is not glorifying God. Isiyo na kushukuru Mungu. Which is not grateful to God. Amen. Amen. Mungu naye anakaa kando. God will also go away from you. Utaona ishi yako haitoki. Then you see your problems are not going away. Mungu anasema unitukuzi tena. Because God you don't glorify God anymore. Mungu umesahau matendo makuu uliyofanyia. Because you have forgotten the great deed he did to you. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo tujaliwe silaha hiyo. So let us be enabled to have the weapon. Today evening. Moyo wa kukumbuka. The heart that remembers. Wema Mungu aliyofanya. The goodness that God did to you. Na afanyao wa ndugu na wadada. And which he is doing to all brothers. Amen. Amen. Ndio Paulo akasema. That's why Paul is saying. Maneno mlioyaona kwangu. What you saw in me. Na kuyasikia. And what you heard in me. Na kuyapokea. And receive from me. Heni kwa hayo. You do the Mana same. Manake mwe watu wa kukumbuka. That means you should be people who are remembering. Hallelujah. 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 Sijui kama mnasikia furaha. I don't know whether you are happy. Hallelujah. Hallelujah. Ndio mtumishi wa Mungu anatuita Malindi. That's why the servant of God is calling us to Malindi. Hallelujah. Hallelujah. Kutalipuka kitu huko Malindi. Something atakuwa na nguvu mpya because he will give us some new strength.
Nguvu mpya zitakuwa ndani yake. He will be given some new strength. Si zile za kawaida. Not normal strength. Nguvu marudufu. Double strength. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Kabisa. Surely. Tusomee hapo tena alafu tumalize. You read for us the same place. Hesabu. So we can wind up. Hesabu ine. The book of Numbers. Tusomee hapo hapo kumbukumbu la Torati kwanza. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Lest when thou hast eaten and thou full, and hast built goodly houses and dwell therein, and when thy herd and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thy heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage. Chapter 14, verse 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. And the Lord said unto Moses, how long will these people provoke me? And how long will it be ere they believe me? For all the signs which I have shown among them. Amen. Amen. Angalia tunahesabiwa tunamdharau Mungu. Look now, it is counted we are kwa kutokumbuka ishara alizofanya. For not remembering the signs that he did to us. Tumejaa shaka. We are filled with worries. Amen. Amen. Kwa upungufu kidogo umejaa shaka. Through some few deficiencies you are filled with worries. Na kuna mema mengi Mungu amefanya. And there are so many good things that God has done. Hallelujah. Hallelujah. Unakaa nyumba ya matope. You are staying in a mud house. Na hata wewe matope huko unayo. And you didn't have that mud house earlier. Ulikuwa kwa kupangisha. You had rented. Kila saa ni hodi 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 kwa kila nyumba mwezi wa mwezi. Knocking here. Leo uko kwa yako. But today you have your own house. Ni ya matope. Even if it's a mud house. Uko kama huna shukrani. But then you are there. Why are you not grateful? Hapa mimi. Why you are questioning yourself? Why am I here? Wewe mtu akushukuru Mungu? No, you should be grateful to God. Mwambie pepo. Tell the devil. Hata ya matope siku unayo ni ishara ya Mungu mwanzilishi. Even the mud house, I didn't have the mud house. Nimepumzika. So now I'm resting. Odi odi kila saa pesa zangu ziko wapi? The knocking of every day. Where is my money? Mwanangu akafanya haja nje mahali kwake. My son leaves himself outside but then he's at home. Ndio mimi nilikuwa nikishukuru hivyo hapa. That's why I was so grateful there. Ah. Hallelujah. Hallelujah. Nikawa nasikia kushukuru Mungu wa mama. I was so grateful to God. Hata niko kwa nyumba yangu mimi. I'm in my own house. Hallelujah. Hallelujah. Leo siulizi kodi tena. Today no one comes for rent from me. Nimebandika udongo huko na huko na huko na huko. I put some wood here and there and there. Hallelujah. Hallelujah. Tunaimba hallelujah humo ndani. We were singing hallelujah inside. Eh. Sure. Nikawa nashangaa Mungu amwanzilisha. Asante. I was so grateful. God of the founder, thank you. Siku moja nilifungiwa nyumba pale. One day my house was locked there. Na tuna mtoto mchanga. And we had a young child. Tukienda baada ya Jumapili tumeenda pale. When we go after the church service on Sunday. Ameweka kufuli kubwa mwenye nyumba. There was a very big padlock, the owner of the house. Na tunaishi na Pastor Sami hapo ndani. And we are living with the Pastor Sami there. Na Mzee Joel Rocha. And Elder Joel Rocha. Na Alphonse Muganga. And Alphonse Muganga. Tukienda Jumapili. When we go there after service. Kufuli ile sijui ya tricycle basi ile kubwa. A big padlock of tricycle. Limeongezwa kwa hiyo yetu. It has been put on top of our padlock. Na hiyo bili ya nyumba sijui ni shilingi 70. And the rent was only 70 shillings but that man was not there. Leo today niko kwa ya matope. I am in a muddy house. Basi niliona ishara kubwa. Then I saw that a great sign. Mabati yangu ya kwanza kujezeka nyumba hiyo niliwezeka na makuti kwanza. My first iron sheet, I touched that house with the touches. Ndugu mmoja anaitwa Matthias Sinyale. A brother called Matthias Sinyale ndiye wa kwanza kunipa mabati. Huyu asi ni huyu hapa si wewe. This one here. Nikamkuta kule Dabaso kule. I saw him in Dabaso there. Akaniambia pastor nasia kukupa mabati. He told me I'm feeling like giving you iron sheets. Amen. Amen. Kanipa nikaezeka. He gave me iron sheets. Ah.
I roofed my house. That was another sign. It was a muddy house, but then I shifted. That was another step also. Then the missionary told me, God will give you more signs. Hallelujah. Hallelujah. Then it came a time now it was falling down. The whole wall was falling down. Then I told the God of the founder mother, thank you. I believe it is falling down. A good house is coming. It's on the way. Hallelujah! Hallelujah! Nikatunga wimbo wangu wa kujitia moyo mwenyewe. I composed a song consoling myself. Shida huja ni ujitie moyo mwenyewe. Because when problems comes, you have to comfort yourself. Hata wandugu watashindwa kukutia moyo. Because brother said, there's no brother mana to comfort you. Yale ya kutia moyo yamewaishia. They have no words to comfort you with. Hata Ayubu shida zilizomzidi zilipomzidi. When Job had so many problems. Hata wazee wa kanisa walikoma kwenda kumsalimia. Even the church did not go to greet him. Maana walikamatwa wakasema yule mzee wetu. They sat down in a kamat and said. Mambo alionayo yamezidi jamani. Oh, that elder has so many things. Maana wamemshuhudia. Because the testimony. Na wakienda kumetokezea lingine. And when they go, another thing has happened. Wakafanya kuuliza anaendeleaje? Then they were questioning, how is he continuing? Because when we go there, what do we tell him? Okay, how have you woken up there? Hali si hali, lakini ombeni. All things are not right, but continue praying. Sometimes they go and sit in a committee. Maombi wameomba yote, they have prayed all the prayers by faith. Ikabaki imani ya Ayubu peke yake. It's only the faith of Mungu ulinipa, ulichukua, that God you utukuzwe. Gave me, you have taken. May you be glorified. Amen. Amen. Je, tupate mema kwa Mungu mabaya tusipate? Do we always get good things and not get the evil things? Mungu akamwangalia. God looked at him. Shida hizi zote. All these problems. Bado anaamini mimi ni wa kuokoa. But then he continues to believe that I can save him. Marudufu akaregeshewa. Then double share came back to him. Hallelujah! Hallelujah! Bwana alikuwa mtu ni mtu wa kukumbuka. Because he was a man who was always remembering. Alikuwa Ayubu ni mtu wa kukumbuka. Job was a man who was always remembering. Hallelujah! Hallelujah! Hakuandikwa hapa bure. It was not written here in vain. He was not written here in vain. He was not written here in vain. It's you and me. And you and me. To have the same faith of the God of the founder mother. It's inside his Emmanuel servant. Emmanuel K. Mzungu. Hallelujah. Hallelujah. We are committing evil things to God. Watu hawa. Then he's saying, oh, these people, mimi. Why are they despising me? Mungu atusamehe jioni ya leo. Let us tell God, forgive us this evening. For despising the God of the founder mother. After seeing all the signs that he may forgive us, you tell God, forgive me. Today we are filled with worry and despairing. We have committed sin. God, forgive me for despising you. Because I've forgotten all the goodness that you did to me. I forsaken remembering the good deeds that you did to me and what you continue to do through the prayer of the servant of God. Then you tell him, forgive me the sin of despising you, God, and give me a remembering heart always. You read for us again the book of Numbers. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. And the Lord said unto Moses, how long will these people provoke me? And how long will it be ere they believe me for all the signs which I have shown among them? Amen. Amen. Tumeona matendo makuu hapa mtumishi wa Mungu akituombea hapa. We have seen great deeds here for the man of God. You'll get houses. Utapata magari. You'll get vehicles. Amen. Uniko. Na malaumu yatatoka wapi? And blaming. Where are they coming from? Hivyo ni Mungu ameanza. That God has begun. Tunaomba kesho. We pray that tomorrow. Kwa maombi yake. Through his prayers. Ndugu mmoja ainuke. A brother comes up. Awe na kampuni ya mahelikopta. To have a company of helicopters. Hata mtumishi wa Mungu akisema. When the man of God says. Hallelujah. Hallelujah. Akisema kuna mkutano Kitale. When he said we have a crusade in Kitale. Uwanja wetu tayari wa amani. Then we have our own field there of peace. Uwanja tunao wa kushuka ndege hizo. We have a place for those helicopters to land. Tunavaa makofia makubwa makubwa kodo. Then we wear those helmets, we fly. Hiyo ni kampuni ya ndugu Johanna. That is a brother. Anasema msieni na barabara. Wa ndugu hamsini waende kwa ndege yangu. Tena itarudi ichukue wengine. To go to the brothers. Na irudi ichukue wengine. Another trip and then we take another brothers in helicopters. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen. And we are going through that. Because the man of God is prophesying. We are committing evil by doubting him. Because the devil has given us to forget. So let us all stand up. That we pray to our God. And let us tell God, forgive me. Forgive me. By despising you, by forgetting the great deeds, the great salvation that you did to me and which you continue to do through the prayers of the servant. Today I'm filled with doubt and I have no faith and I'm forgetting. Oh, hey, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, Emmanuel Kea Mzungu. Baba tumekuona wewe. Tangu missionary, hata mjumbe, hata mchungaji, leo tumekuona wazi wazi mbele za mtumishi wako, ukifanya makuu, lakini angalia shaka. Shaka, hata mioyo mingi, imeingia maneno yasiyo na maana, maana shetani amenyang'anya yule ndugu na yule dada, moyo wa kukumbuka, matendo makuu, unaoyafanya katikati yetu na katika maisha yetu. Baba semee watu wako, wanavyokujia, uwasamee na uwaponye maneno yasiyo na maana ya kutokuamini na shaka zilizo mioyoni mwao. Uwaponye Baba, uwajalie kukumbuka saa yote, mkubwa kwa mdogo, mjalie moyo wa kukumbuka matendo makuu. Vijana wapewe kukumbuka, wamesikia shuhuda nyingi, vijana wakinunuliwa kwa kazi kubwa, lakini wamejaa shaka, hata wanaasi kutenda yasiyofaa, maana wamenyang'anya shetani kukumbuka shuhuda na matendo makuu waliofanyiwa, walioyasikia na walioyaona. Hawapewi kuyaweka moyoni, kuyakumbuka hayo. Tujalie kila mmoja wetu moyo wa kukumbuka. Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa tujalie, mtumishi wako umempa bidii kuomba na tumeona. Tujalie kila mmoja moyo wa kukumbuka, kukumbuka tuyaonayo makuu unayofanya katikati yetu. Kila mmoja umpe kukumbuka, kukumbuka, usamehe kila mmoja kukudharau wewe. Dhambi hiyo tusamehe. Asante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa. Oh, blessed brother. Unajua unamtenda Mungu dhambi? You know that you're committing evil to God? Unapoishi na shaka? When you live in doubt? Na hata kurudia dhambi ambayo uliokolewa nayo? And even going back to sin which you are saved from? Na hata kurudia dhambi ambayo uliokolewa nayo? And if for you to go back to sin which you are saved from? Ni kwa sababu ulinungunika mahali. It's because you murmured from somewhere. Ukaona Mungu hajafanya kitu kwako. You thought that God had not done anything to you. Ukaona ndugu ameenda kombo. That you saw a brother having gone astray. Ukaona wale waliookolewa. You didn't see those who are saved. Ukaona yeye aliyekombo. You saw the one who was astray. Huko angalia waliookolewa. You just look at those who are ukasema saved. Ukasema Mungu yuko wapi? Then you ask where is God? Unamhesabia dhambi ya kumdharau Mungu. Then you are counted a sinner by committing evil to God. You tell God. Kila mmoja muombe Mungu akinywa chake. Everyone to pray to God. Mwambie Bwana Yesu nisamehe. You tell Jesus Christ, forgive me. Dhambi kudharau wewe Mungu. By this sin of despising you God. Unipe moyo. And give me a heart. Kukumbuka. Which remembers. Kuona. What you saw. Yaona na kuyasikia. And what I heard and saw. Tuombe. Let us all pray. Asante Mungu wetu. Thank you, O Lord. Thank you.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante. Asante Mungu alishinda. Asante kutusamehe na kuponya Baba. Asante. Amen. Amen. Naomba tukae kidogo. Let us sit down a little bit. Tunaamini Mungu amwanzilisha ametusamehe. We believe the God of the Founder Mother forgiven us. Bidii mtumishi wa Mungu aombayo. The diligence that man of God is praying for us. Tumeona ishara hizi. We have seen these signs. Tena uwe na shaka. And again you are doubtful. Hallelujah. Hallelujah. Na anasema mambo mliyaona. And all the things that na you kuyasikia. Saw. And what you heard. Kuna jambo ulisikia wewe. There isn't anything that you heard. Kuna ndugu ulisikia aliokoka na shida hii na ile. Isn't there a brother that you heard you had been healed from that problem? Angalau ukapata imani. At least for you to get some faith. Hallelujah. Hallelujah. Ndio anasema kumbuka. That's why he says remember. Kwa kukumbuka huko mimi na kushangilia huko japokuwa nyumba yaanguka. By remembering and cheering although the house was falling. Mungu akafanya mlango mkubwa. God opened a big door. Akafanya mlango mkubwa. He opened a big door. Akafanya mlango mkubwa. He opened a big door. Hallelujah. Hallelujah. Leo niko nyumba ya jiwe la machine cut. Today I am in a house kutoka Mutondia. Permanent house machine cut from Mutondia. Wa? Sure. Ni kilomita nyingi. So many kilometers. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na tuenda hapo magoti tumwambie Mungu atusamee maana ni laana. And when we kneel down let us say God forgive us because mama abebe tumbo miezi 9. Mother to carry you in her womb for 9 months. Akuzae. Gives birth to you. Akunyonyeshe. Akishe macho wewe uko macho unamsumbua usingizi muondoke. The whole night awake because you are disturbing Ma, him. Maana hata akifunga jicho wewe unalia. Yeah, yeah. Because when she wants to sleep you are crying. Ni awe macho ndio na wewe unacheza. Then she's awake the whole night because you are playing. Paka uanze kutembea. Until the time you begin walking. Akulishe uji huku amtanga coffee pa. Feeding him. Lakini anajua hali mwanangu huyu. Slapping him, but he knows that this is my child. Leo jomdharau muone sikitu. Today you despise her. Ndio maana tunamuona Mungu sikitu. And that's why we are seeing God. Hata amefanya makubwa unamuona sikitu. He has done great things but you see him na Mungu maana tulifika mahali tukakosemana na wazazi. You have no faith in God because you had no faith in your parents. Baada ya kuona wema wote. After seeing all the goodness. Mwambie Mungu atusamehe na hiyo. Let us tell God forgive us from this curse. Hallelujah. Hallelujah. Ni laana. This is a curse. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ni laana. It is a curse. Baba kule your father to kama bring you up mimi, the way he brought me up akusomeshe kwa shida takes you to school in problems leo umekosa suruali tu umeraruka mahali but then you see him with a torn trouser umemudai baba suruali yangu imeraruka you tell him my father my chore is mwezi wakosa imani na yeye after 1 month getting let you really despising him endo kaanga enda shambani wasema sitaenda if we send you to the shamba you say I'm not going mbona nilimwambia nule suruali na hajanunulia I told you to buy me a trouser I haven't bought for me ndio hata Mungu amefanya ishara that's why even God has made a sign kwa maisha ni mwetu tangu tuingie wokovu a great sign in our life since we came to this salvation utakuta ndugu bado hana imani but then you find a brother has no faith anasema mahali haoni Mungu ni wa kuokoa you reach a point you see don't see that God can save you hata narudi kufanya dhambi you go back and commit sin ukipiga goti hata mwambie Mungu nisamehe when you kneel down you tell God hata leo nakudharau wewe for me today japo naona ishara although I saw the sign nidharau baba yangu na mama because I despised my father and my mother ukipiga goti utasamehewa you kneel down and ask for forgiveness you will be forgiven at home hallelujah hallelujah amen amen na tuzidi kumwomba Mungu and just continue praying to God nguvu mtumishi wako na kumshukuru strengthen his servant and thank him ili Malindi ile so that Malindi amen amen hallelujah hallelujah aje that he may come bila anavyomtia nguvu kuja pale the way he strengthens him aje atuhubirie that he comes to preach to us na ananolewa hivi ananolewa that way he's being sharpened Malindi Malindi nguvu mpya new strength ziko ndani ya mtumishi will be inside the servant of God hallelujah hallelujah naomba tusimame let us now stand up tukiamuka kazi yetu moto moto kila mmoja when we wake up our work continues in the morning tumalize pale tuanze kwingine we complete that area we start some other area hallelujah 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 tufunge macho let us close our eyes na pastor Mangale atufunge ibada kwa maombi pastor Mangale to close the service in prayer na wa Mungu maana umeponya kanisa lako na umelifungua jioni ya leo eh Mungu mwa mwanzilishi ninakuomba baba hata nyumba ya mama mwanzilishi na nyumba ya mtumishi wako bwana naomba yeye Mungu mwanzilishi kazifinike baba na utukufu wako maana kwa ajili ya nyumba hizo tumeona wema huu wote yeye Mungu mwanzilishi
Bwana yeye aliyenena, Bwana mhubiri wako, Bwana mzidishie zaidi siku nyingine tukaweze kula na kunywa tena. Baba nashukuru, naomba kanisa lako eh hey, Mungu, kalifinike baba kwa utukufu wako. Ukatufumue kwa amani. Naamini Bwana umetenda na umetimiza mokozi. Ni katika jina la Yesu, mokozi wetu. Amen. Nampa nafasi mama yetu. An opportunity to our mother. Atupe salamu za mkono wa heri. Her greetings. Amen. Amen. Hallelujah. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Asante sana. Bwana awabariki sana. Amen, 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 amen. Amen, tuwe huru. Mungu awabariki sana. Shikano, mpate kuwa wana wa Mungu. Mwimbaji wewe imba, pasipo manung'uniko.